Watu wengi walio na COVID-19 wanapata nafuu. Lakini wakati mwingine inaweza kusababisha ugonjwa kali na wakati mwingine kifo. Chanjo zinaweza kusaidia kinga za asili za mwili wetu kupambana na COVID-19. COVID-19 ni maambukizi yanayosababishwa na virusi. Kuna aina kadhaa tofauti za virusi, lakini vyote vina tabia sawa ndani ya miili yetu. Mara tu mtu anapoambukizwa, virusi huchukua seli ndani ya miili yetu kutengeneza nakala zake. Hili ndilo linalotufanya tuwe wagonjwa. Miili yetu inachukua hatua kwa kutengeneza seli maalum za kupambana na virusi hivi. Seli hizi maalum hujifunza jinsi ya kutambua virusi na kukumbuka jinsi ya kupambana navyo ikiwa zitakutana navyo tena katika siku zijazo. Uwezo wa mwili yetu kukumbuka habari juu ya virusi ambavyo umekutana navyo ndiyo ufunguo wa kuelewa jinsi chanjo zinazofanya kazi. Kwa sababu COVID-19 ni ugonjwa mpya, miili yetu haina kumbukumbu au habari juu ya jinsi gani ya kuvitambua na kupambana navyo. Chanjo zinaweza kutengenezwa kitofauti, lakini zote zinafanya kazi kwa njia ile ile. Zinafundisha na kuandaa seli maalum katika miili yetu kushambulia virusi vipya ambavyo hazijakutana navyo bado. Hii inamaanisha kuwa mtu akipata virusi baada ya kupatiwa chanjo dhidi yake, mwili wake hutambua virusi hivi mara moja. Seli zao maalum zinaweza kupigana na virusi mara moja kabla ya kupata wakati wa kuzaliana na kuleta ugonjwa. Katika karne iliyopita, chanjo zimefaulu sana katika kusaidia kutulinda dhidi ya magonjwa mengi kama vile ndui, surua na polio. Chanjo hazikingi tu watu binafsi dhidi ya magonjwa, zinakinga jamii pia. Watu wengi wakipewa chanjo dhidi ya virusi havina uwezo wa kuzaa na kuenea. Hii inaitwa kinga ya jamii. Uchunguzi unaonyesha kwamba watu karibu 70% wakipewa chanjo inaweza kusababisha ugonjwa kuisha kabisa. Chanjo zote zinajaribiwa vizuri ili kuhakikisha kuwa ziko salama na zenye ufanisi kabla ya kuweza kutumika. Mchakato huu sio tofauti kwa chanjo za COVID-19. Kwanza hujaribiwa katika maabara, kisha katika vikundi vidogo vya watu wanaojitolea, na mwisho katika makundi ya maelfu ya watu wanaojitolea. Baada tu ya hili ndipo, madaktari wanaweza kutoa chanjo hiyo kwa kila mtu. Hata hivyo, wanasayansi wanaendelea kufuatilia chanjo hiyo ili kuhakikisha kuwa ni salama kabisa na inafaa. Hata wakati chanjo dhidi ya COVID-19 itakuwa imepatikana, bado ni muhimu kuendelea kuchukua tahadhari ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo kwa kunawa mikono yako kwa sabuni na maji kwa angalau sekunde 20, kukaa mbali na wengine kwa angalau mita 2, na kuvaa barakoa hadharani.